Niambie, Ochonjo. Yes. Umetuchosha hapa bana, umetupea tu miwa tangu jana, tangu tukija. Miwa tu, tunakula tu miwa. Sasa angalia hii. Hii ni mapera. Sasa tunataka kurudi Nairobi. Hauwezi tafutia na matunda pia, matunda. Hii matunda ndio. Iko wapi? Hii. Iko wapi? Ndio hii. Hii moja tuwezi, sisi nataka kubebe mingi vile na Nairobi. Unataka mazuri? Eh, mingi. Vile na Nairobi. Kuja wachukue. Iko. Nini? Unataka matunda. Mapera. Mapera. Kama hii. Eh, kama hii. Kuja wachukue. Iko ni mbali. I'm going to go to Nairobi.